Remember, Zilodi. Shalt number two. Number! Number! Two. Gang, what is our shalt number? Two. Ala. Shalt number two. Amba number mbili. Umu ndani. Umu ndani. Mloni huo. Ajalishi unaela. Ajalishi unaela. Mloni moja tu. Na ni mchana. Yani mchana ndo unakula hapa. Sasa ule wako jichanganye ni ona umekuja sijui eti breakfast ndo utajua ni breakfast au breakdown. Eh. Hiyo kula ni juu yako au juu yetu? Wewe ni nini? Mimi ndo nakuleta mjini. Wewe kuweza. Unabembe kwanza? Wewe kwa unabembe kwanza mimi? Nyumba ya kwangu. Umekuja kwenye mayangu. Unani mimi nakuelekeza kanuni na mashati wewe unabishana mimi. Azote ni mbegeje kula. Nimekwambia je una pesa utafuta hili ni eneo langu ima yangu mimi. Mimi siwezi kula njaa. Pigana mlango, wege. Tena wewe kibio wewe, ndakupa notes. Tena kianzekana utaondoka bila hata vyombo. Kwa shemeji hadi mimi na kana njaa. Kwa nini nani? Kwa nini kwa ng'ombe? Zimbe kwa mtu kama wewe, wewe tena ndio siongea kabisa. Tena kwa sababu ya ujinga wako wewe ulipoongea, mimi unasema hivi. Kwa kwewe, kwa kwewe, kwa kwewe. Ule na mboga. Kama ugali mkavu na kama wali mkavu. Chizi. Mboga usiku. Yani kama una mboga yako, iyo kulmagia iwe mchuzi sijui nini, usiku ndio utaila. Na kama utainywa utajua mwenye, lakini mchana kama wali mkavu, kama ugali mkavu. Nimemaliza. Shirt number? Number 3. Number 3. Tumeelewana? Number 3. Umu ndani. Kwenye hii nyumba. Si umenielewa? Utake usitake utafanya hivyo ninavyokuambia ulako uende tofauti. Kwenye shelter number 3 na namba zingine zote nilizozitaja huko nyuma. Katika mwezi huo huo mpaka mwaka. Wiki hizo mbili. Mnavaa viatu. Ngoja. Wiki moja mtavaa viatu. Wiki ya pili mtavaa papa na nguru. Sasa utake usitake ulako jichanganye uende tofauti na mimi. Narudia tena. Katika mwezi huu wa mmoja na masharti yake. Wiki hiyo moja mnavaa viatu vizuri tu kama mnavaa siku zote. Wiki ya pili papa na nguru. Wewe nini? Mimi siwezi. Ndio kazi. Wiki ya tatu mguu kiatu mguu huo mmoja. Wiki ya nne peku peku. Washa maji mimi ni vice socks moja na ndala. Utajua mwenyewe. Wako stelionza wako kile kuna unapotegemea toka taifa la leo na kesho. Mimi ni msomi kuliko hata babako. Wege. Unabemeti una tena ukome. Uichanganye na unaendelea. Wiki ya 4 hapa ndo namaliza mwezi. Mnatembea peku. I'm going to go to the house. Umu ndani katika hii nyumba. Tunatakiwa tuongee kwa pamoja, tufurahi, tuwe tuna huzuni, tuwe tuna mastresi, lakini sauti za kupayuka juu. Haijalishi una mastresi, haijalishi una furaha, haijalishi una huzuni. Yaani ukiongea unahakikisha sauti za juu. Haijalishi hata kama mtu yuko karibu, yuko mbali, sauti ni hiyo. Ya juu kupayuka kama chizi. Hiyo Jumatano na Jumanne. Jumatano and Alhamisi. Jumatano and Alhamisi. Hizo ni siku za kuongea kwa kunongona. Haijalishi mtu yupo karibu, yuko mbali, kwenye simu, awe nani? Huu unanongona ndaka hapa kwa watu wote wao wananongona hiyo Jumatano na Alhamisi. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizo siku za mwisho zao kumaliza wiki. Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mtaongea kwa vitendo. Ndio hayo kama kuna paka yote anamwambia anakufanya kama anakudanga na kufanyaje? Ataendelea na shughuli zake, nimemaliza. Eh, wewe wewe. Wewe unaenda shule. Unaenda shule, wewe unapoenda shule, una maana unajua kama kizako zote mimi kinazo mimi. Tena mezipiga chini. Shemeji ungekuwa unataka kunipa hela ungenipa tu toka asubuhi, lakini umekaa hapo umeniongelesha kwanza panyaisha chelewa namba shule mstarini. Wewe nini?
Oh, tule napo kwenda kule kwa mstarini hapa. Huko kwenye mstari hapo. Kwa hiyo kama ingekuwa mstarini pale ndo shule, pale ndo shule. Sasa nisikie ngombe kitu. Ule ni mstari na hizi ni protokoli za nyumbani. Shuleni wanajenga system za maisha. Kwa mimi nitakiongemea kina maana, sina ile cha mwalimu na kina maana. Wakati mwalimu wako na mimi tulisoma darasa hilo, mmoja nimemzidi max. Sasa nakwambiaje? Utake usitake, naenda kwa shuleni, lakini ukaujua kabisa wewe moja kwa moja unatakiwa uingie darasani hata kama unakuta wenzako wako mstarini. Achana nao, wambie nilishaka mstarini nyumbani. I'm the sergeant. Soldier, corporal. Shoka bwana nenda huko. Watakuogopa mimi sikuogopi stani. Wewe ndio unaniambiaje? Sikuogopi. Wewe anasema yule. Wewe unaogopa mimi? Ndio sikuogopi. Nenda. Leo na mimi baba. Leo. Leo. Shukrani mimi ondoka. Mama chelewa kazini. Haya poa. Baadaye. Haya. Kwa nini umebaki wawili? Sasa zote kile siku naongea swala moja rafiki ningia tukane mara moja. Wewe nani mwingine ni kwangu? Umondao unaenda kufanya nini? Baba wa nyumba kanivuruga asubuhi na atakunivuruga. Sasa ya baba mwenye nyumba na kwangu yanahusiana. Nakuulizaje mashata baba wa nyumba umeashinda kwangu tayaweza? Nisikilize kwa makini. Kwanza utafute hela. Ujue kuvaa. Hapo cha pili ukajifunze kuoga.